Masi. Unaitwa? Mimi naitwa Masai Njore. Mhm. Eh. So nimekuwa nikitembea huku mtaani kidogo. Mhm. Natafuta manzi hiyo. Natafuta manzi? Eh, watu wengine wakati election sono na watu wote wameenda nini manzi yangu ameenda ushago hapa nikataa kurudi tangu wakati ya corona. So nimekuwa na stress. Ameenda kwenye mambo ya ushago kwa. Wow, alienda kwa. Mhm. Niko sana. Alienda tu akakataa kurudi. Je, rudi mpaka wa leo. Mm-hmm. Aliniambia ameenda mazishi ya kwa hiyo. Na simu yake ingia ina siku anajua kwa wao. Ama alipika boyfriend. Kama. So, mm-hmm. Kuna kitu niko nataka tu kwa unaweza niokolea unaweza nisaidia tu sana. Niko kolea na? Eh, niko nataka tu manzi, moyo tu unaweza jibamba na yeye. Oh, eh, manzi. Eh, manzi. Nitafutie. Ah, wewe nimekuwa na tu nikabaka na yeye. Mimi. Eh, unakaa huko ama? Eh, si ndio? Oh. Nakaa hapa hapa hivi chini. Oh, ndio unamaliza shule. Mm. Oh, so kwa unaweza ingia tu na. Sasa unaweza kwa manzi yako? Eh, ukubali tu kwa manzi yangu. Mhm. Eh, uniokolee tu mazejo. Mm. Atakaa ni Natika ni kuokolea aje. Eh, atakaa ni manifesto tu unipe manifesto yako ni jipande nayo. Manifesto yangu? Eh. Kuna do kwanza. Do do. Na kwanza ni do. Do si na tu unipe tu naweza uza ng'ombe kwa home. Naweza uza ng'ombe like for real? Eh, naweza uza ng'ombe. Kama naweza uza upate pesa ni sawa? Eh. Alafu naweza kupata aje? Mimi sina nikupe namba. Namba. Uko shuko na do. Sina uza tu ng'ombe tu kiasi. Ng'ombe ni moba ama? Niko na niko sawa kabisa. Ah, ng'ombe limo. Ziko tu, ziko. Zinatoka domo. Eh. Kama ni hivyo ni sawa. So unaweza kubali kunizalia. Ah, kwa kuzaa bana. Eh. Sisi uko ready. Nakukua bibi. Bibi, bibi, bado, bado, bado. So unataka tusaidia na aje, kifriend tu. Eh, niko girlfriend yako. So unataka una kama alafu. Si ndio una kama na yeye naona nipea do. Okay. Lazima kukuwe na do. So niweke kana namba basi hapa hivi. Ah, wenye yoka namba niweke basi. Basi inapulika, nisindia? Zawe ka namba, tu sani ya kentu namba, tu nga kuwa namba kuzi. So, so, so haka namba nita save, mm-hmm. Nita katumia. So nita kuwa sawa. So niki trace anytime tina kupata tu. Sindia, webo rasi, kesho unazenda kwenyu kesho, like kuzi, ngombe ndi ukuja. Ah, ni, tutaji, so umeniembe tu umenikubali venu. Niko vetu mbona mbamba. Venye uko. Venye uko na do. Eh. Ukisha uza ni sawa. Okay. Sahi hapana. So utacheza na manifesto yako kwa uko sawa hiyo sahi. Si ndio? Kabisa. Eh. Sawa basi. So kuna kitu tunafanya gaya. Kuna kitu inaitwa prank. Unajua prank? Prank? Eh. Eh. Prank. Mm. Sasa siatoka huko. Sawa prank yenye kuna kitu tunafanya inaitwa prank. Na hiyo prank ndio kushow. Mimi naitwa Messenger na kwa YouTube nafanya vitu kama kujibamba na ase. So unaweza angalia kamera hapa. Ni prank. Uko na prank. Eh? Asjari. Okay. Wende kwa YouTube subscribe Messenger. Sawa. Usifeli ba. Eh prank. Sawa. Ongea tena. Bye bye. Ah, ni aje sister? Uko poa? Niko poa kabisa. Mimi naitwa Masai Njore. Nimetembea hapa kwenye Kayole kidogo. Nienda hivyo niko na stress kidogo. Natafuta na kama unaonekana unaweza nisaidia kidogo. Stress ya nini Masai? Natafuta bibi. Bibi? Natafuta bibi. Ala. Sasa umeambiwa Kayole kuna mahali unaweza pata bibi ama? Ah, niko na tu hivyo na barabara tu nionekana unaweza pata dem akubali kukua bibi yangu. Atakaa ni siku tatu alafu energy manzi yangu ako mbali. What Masai? Bibi siku tatu? Yes. Uko serious? Yes. Siku tatu tu. Upate wapi? Hata kama tu ni huku tu, hata kama wewe unaweza kubali niokolee inaweza kuwa poa. No, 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 no. Yeah. Siku tatu bibi wa siku tatu huyo naye ni nani? Wewe uko na mzee? Yeah, niko na mzee, mimi niko na mzee, sitaki bwana. Utaki? Sitaki. Mm. So ungenihurumia niokolee hata kani siku tatu. Masai, unanijua aje? How do you even know me? Wezi jua kama mimi ni mtu straightforward, siwezi kupeleka kwa nyumba yangu hata wewe sikujui. Ah, unajua sasa ni watu hakuna haja kushinda ukiangalia mambo mengi sio. Bora tu nimekucheki hivi niko na tuko sawa. Hata nikichina nikikuchunguza sana. Si unaweza nipitia white so kama unaweza kubali ni za kuwa sawa. Hiyo nayo sina. Yaani hizi meet leo na niende nikupeleke kwa nyumba yangu. Si tuenda basi kwangu. Hapana. Ikuwa hivyo. Labda sasa kwa mtaa mwingine tujuane, uombe namba vizuri tujuane ndio sasa nione kama vile naweza kuchezea kama mimi. Si unipe basi kwa namba. Sawa. Ofinya. Alafu naweza piga ile time.
Simu sipige anytime. Yeah. Na kuambia masaa yenye nitapiga. Utani text kutoka hapa alafu nitakwambia masaa yenye unaweza. So unaweza patikana anytime. Tutaongea tutali. Yeah. Lakini unaweza nipea hope. Usijali after tumeongea sasa tutali kuongea. Oh. Sawa. Huko kunaitwaje huko? Huko ni Kayole, huko ni Patanisho. Oh, Patanisho. Yeah. Siwezi pigwa na mzee. Hakuna mtu anaweza. Lakini sina zaangukia bibi. Usi jali tutaongea. Hata ndaweza ona kama mimi pia naweza kutezea kama mimi. Sawa basi. Poa. Ah, poa sana. Wow. Walai, huyo demo kaza ingia box. Za kwa nimeangukia. Eti sister. Poa sana. Ni aje? Poa poa. Ono unaweza tundura smart smart hapa. Kwa vyetu sipo hapa tunaweza kaiye mtu hapa anga. Oh mrembo. Hmm. Na nisipika na depo na kufanya dembuge. Rudisha kwanza. Hapo kwa mrembo ndio umeharibu. Hai kwa nini? Hapo ndio niko na stress sana. Kwa nini? Una... Kwa nini? Eh hey, hapo. Kuna mambo inanisumbua. Ndio naona naenda hivi. Huku ndio naona kwa toka yone. Eh huku ni Kayole hii ile inaitwa Masimba. Oh Masimba. Kwa nini ni mgeni huku? Eh sijakaa sana. Oh. Na unaitwa nani? Nito Masa Injore. Oh. Eh. Poa. Eh sasa. Ni kwa nataka kuuliza swali sika unaweza nisaidia. Eh? Uliza tu mimi ni unaitwa? Masa Injore. Masa Injore. Eh. Nimekuwa na stress, nimekuwa nikitembea tembea tu huko hivi. Ni kuna kitu natafuta. Sika unaweza nisaidia. Unatafuta nini Masai? Natafuta bibi. Natafuta bibi? Eh bibi wako. Amepotea? Ah si wa kupotea. Mwenye naweza hawa kama sasa kama unaweza kubali kwa bibi. Nizarie kana nikatoto niko na pesa tusaidiane. Masai. Unatafuta bibi vipi kwa njia ukitembea? Eh, ndio sana ndio nikichekika na zapata. Ukiulizia kila mtu. Eh, sana unakaa. Sasa nimekucheki ukanibamba ni kwa tuni kuuliza. Oh. Eh. Ni vizuri lakini tutatafuta bibi vipi kwa Masai? Kweli. Eh. Wewe ndio kwa kila njia unapata mtu Masai ati sasa hoho natafuta bibi. Mimi nasema nikipotea napotea kwa nyumba unamfuata. Hapana, hapana. Ninatafuta bibi kama unaweza kubali kweli. Na mbona unatafuta bibi? Kwa nini kuna? Ah, ni stress tu moyo ni kwa naye amenisumbua sana kwa natafuta bibi. Juu nasikia tu nataka bibi juu kwa stress. So, wala nikataa sana. So kama unaweza kubali sana. Kwa nini una pesa na venye sikizi tunataka pesa? Ah, hebu niuze ng'ombe nyumbani. Nitaweza uza ng'ombe. Unaweza uza ng'ombe? Yeah. Mimi niko na boyfriend lakini pia ananisumbua. Eh, boyfriend. Mimi nitapata mtu siwezi mind. Unaweza acha na yeye. Ananisumbua, nasi tuko na pesa Masai. Eh. Sikizi tunatukatua kwa na pesa. Eh? Sikizi tunatukatua kwa na pesa. Eh. Sikizi kama shida nilio na mtu akona shida bado. Oh. Kama unaonaje? Yeye ni ukweli. So, kama unaweza kunikubali naweza kufanyia pesa. Twende kwangu ama twende kwa wako? Baby nikija kwa wako. Wewe sikia niko na boyfriend na kujanga kwangu. Oh, so unaweza kubali. Kuna vile unanipamba pia, siwezi mind. Eh. Ah, so basi nipeka namba basi. Namba basi. Eh, namba. Nipeka namba hapo. Sawa. Sawa. Naitwa Ann. Ann. Eh, na usipige usiku Masai. Si unajua utaki kitu cha kuerada hii story. Oh. Eh. Na I hope sasa utaendelea kutafuta mimi nisha. Nimeona kama unanibamba tutaongea kwa simu. Sawa basi. Juu unajua nimeshangaa tunaenda kulizia ngapi kwa barabara ni kama unatafuta like umepotea place. Hapana. Na uko mgeni hapa. Okay, hii ina ngori. Poa. Sasa. Mm? Eh, nimeshukuru. Nasema asante. So unasikia kitu inaita kwa unajua prank. Prank. Ati? Prank. Unajua prank. Prank? Eh. Kwa prank hiwa? Eh, najua prank. Yabu angalia pala. Kwa hira kamera, yikuwa prank. Sijari kisa. Yikuwa prank, oh sijari. Saa. Yikuwa prank. Usi maitu saa.